Karibuni mpenda mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteni jinsi ya kupika pilipili ya kukaanga ya maembe tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji masala ya unga kijiko kimoja kidogo, chumvi kiasi chako, mafuta kupikia kikombe robo, tomato za madonge takribani 7 mpaka 8, pilipili mbichi nimezisaga nitatumia vijiko viwili vya kula, embe moja, kitunguu maji kimoja kikubwa, kitunguu saumu takribani kone 4 mpaka 5, tomato ya mkebe kijiko kimoja cha kula, na mwisho kabisa utahitaji ndimu moja. Katika blender yako ya kiasi utaanza kuweka tomato zako 7 mpaka 8, kitunguu saumu konde 4 mpaka 5, na kitunguu chako cha maji utakikata kwa vipande vidogo vidogo. Na kisha utaweka maji kiasi na utasaga kila kitu vizuri. Na mwisho kabisa utaweka embe lako na utaendelea kusaga mpaka kila kitu kisagike vizuri. Na ukishamaliza kusaga utamimina katika sufuria yako. Kisha utaweka chumvi kijiko kimoja cha kula, masala kijiko nusu kidogo, pilipili mbichi ambazo zimesagwa vijiko viwili vya kula, na utaweka na mafuta takribani kikombe robo. Fatilia na tomato ya mkebe kijiko kimoja cha kula, na utakamulia na ndimu moja, na utakoroga kila kitu vizuri, na utawacha pilipili yako ipikike kwa moto mdogo mdogo. Utawacha pilipili yako ipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka iive na tomato zitoe mafuta. Na baada ya nusu saa hivi pilipili yako ya maembe imeshaiva na tomato kutoa mafuta kama hivi, basi pilipili yako ya maembe iko tayari na utaipua utaweka katika kibakuli. Na pilipili yangu ya kukaanga ya maembe iko tayari kama unavyoona katika video, imeiva vizuri na ni nzito vizuri. Na pilipili yako iko tayari, unaweza tolea kwa wali, pilau, biriani ama kitu chochote upendacho na enjoy pilipili yako ya maembe. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine za pilipili, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram Rukia's Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.